CRI, Idhaa ya Kiswahili. Anajulikana basi kama Oliver Ngoma na kibao Lusa, kijana kutoka kule maeneo ya Gabon. Kumbuka yote anakujia kupitia Radio China Kimataifa. Naitwa Jacob Magoa. Nikiripotia Radio China Kimataifa kutoka jijini Nairobi, mimi ni Khamis Darwish. Amewaambia waandishi wa habari katika mji wa Kampala kwamba shabiki sugu sana wa kipindi cha Mirindime Sporti kwenye laini ya simu na mtafuta sana Ali Hassan Joho. Mambo, mimi ni Zakia Peng. Nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu nikiwaongoza na kuwafahamisha mambo mbalimbali kuhusu utamaduni na jamii ya China. Da Tie Hua kwa Kichina ina maana piga chuma inayoyeyushwa katika ukuta maalum na kuleta mwanga na maua yanayong'ara ili kuburudisha watazamaji. Leo nataka kuwafahamisha chimbuko la mchezo wa ski, yani mchezo wa kuteleza kwenye theluji. Mwisho wa taarifa zetu za uchumi na biashara kutoka Nairobi, ni Tesera Nyakaru.